vanité de vanité, poursuit du vent. À combien sert-il à l'homme de tout gagner sur la terre et perdre son âme? Tout ce que tu peux faire pour ton corps un jour, ton corps te décevra. Comment? Nakosala nini pona nzoto na ngai, nasili kosala pe nalembi. Nakosala nini pona nzoto na ngai, nasili kosala pe nalembi. Nzoto yosengaki ngai elamba, nzoto napesaki yo. Nzoto yosengaki ngai masanga, nzoto napesaki yo. Nzoto yosengaki ngai boîte de nuit to bare, nakotisaki yo. Kasi lelo yo nzoto okei na lilita, opesi nga ta merci te na nyonso nasaleli yo. Nzoto na ngai, nzoto sengaki ngai basi ya pembe, ngai napesaki yo. Osengaki ngai ya mwindu ya mokuse ya molai, napesaki yo. Posa ya nzoto sengaki ngai, nzoto nasalelaki yo. Asi lelo yo nzoto okei na lilita, opesi nga ta merci te na nyonso nasaleli yo. Nzoto na ngai, nzoto na ngai, nzoto na ngai. Nzoto sengaki ngai diamba ye, nzoto shimbok napesaki yo. Shishato bilamba mokuse, nzoto napesaki yo. Motoka ndenge na ndenge ya shere, ma shere nzoto napesaki yo. Nzoto sengaki ngai kabelo ye, nzoto napesaki yo. Ma voyage kilikili posa na yo, nzoto nasalelaki yango. Asi lelo yo nzoto okei na lilita, opesi nga ta merci te na nyonso nasaleli yo. Nzoto na nga, nzoto oyokisi nga soni. Nakosala nini pona nzoto na nga, nasili kosala pe nalembi. Nakosala nini pona nzoto na nga, nasili kosala pe nalembi. Nzoto sengaki ngai nyonso ye, nzoto napesaki yo. Nzoto sengaki ngai bana ye, nzoto nabotaki bango. Nzoto sengaki ngai bambongo, nzoto napesaki yo. Kindumba osengaki ngai, nzoto nasalaki yango. Koyiba to kuluna osengaki nga, nzoto nasalaki yango. Koeskroke bato tango nyonso, nzoto ngai napesaki yo. Koboma bato tango nyonso na bututu na moi, nzoto nasalaki yango. Asi lelo yo nzoto okei na lilita, pesi nga ta merci te na nyonso nasaleli yo. Oh nzoto na nga, nzoto oyokisi nga soni. Nzoto na ngai, nzoto na ngai. Nzoto sengaki nga na simbakisi ye, nzoto
salaki yango. Nzoto tindaki nga na buzoba ye nzoto salaki yango. Kasi lelo yo nzoto odecevoir nga. Olobaki nakota na esika bato ya minene bazalaka nzoto nakotaki ye. Kasi lelo yo nzoto na ngai nzoto yango naloyibwe. Teyaka yo moto zwi grâce, teyaka yo moto zwi grâce, teyaka yo moto zwi grâce, teyaka yo moto zwi grâce. Bisengo ya mokili ekoleka na yango, liloba ekotikala seko. Ambiance ya mokili ekoleka na yango, liloba ekotikala seko. Teyaka yo moto zwi grâce, teyaka yo moto zwi grâce. Banganga nzambe yo moto zwi ngolu, banganga nzambe yo moto zwi ngolu. Bisengo ya mokili ekoleka na yango, liloba ekotikala seko. Ambiance ya mokili ekoleka na yango, liloba ekotikala seko. Nyonso ya mokili ekokoya na maye, liloba ekotikala seko. Yokanga yo moto zwi grâce, yokanga yo ozana bomoi, yokanga yo moto zwi grâce. Nansu silikiza makuaga mama, tate ku, shanga na kadhalika wetu ambaye Mungu alimwita. Na kwa hiyo bila kupoteza muda tutasikiliza neno kwa dirige na Bishop Mutamba John kwa kuwa iko empêché. Aliweza kutumia Pasteur Alan Kamate ili tutamkaribisha kwa neno. Ninasema tena pole kwa familia yote, kwa ndugu na marafiki, kwa habari nzito ambao iliweza kupata jamaa, na ninajua hakuna jambo inaweza tokea kama Mungu akuiruhusu. Mungu alijua siku na wakati kama ya leo ya kwamba itakuwa ni siku mama yetu atapumzika. Na kwa hiyo tutasoma fasi mbili ndani ya tutatoa neno ya siku ya leo. Tutasoma nafasi ya kwanza ni ndani ya barua iliyoandikwa kwa Waebrania, juu ya Waebrania sura yake tena hivi kwa Biblia yangu ya Swahili. Maana hapa hatuna mji wa milele, bali tufatayo yule ujao. Narudia, maana hapa hatuna mji wa milele, bali twaufatao ule ujao. Tunaenda soma ya pili ni Ufunuo ya Yohana sura 14 na mstari wa 13. Biblia inasema, nikisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Narudia, nikisikia kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao hufuatana nao. Nina neno fupi ambao ninapenda tuchangie siku ya leo kabla ya kupumzisha mwili ya mama yetu. Dunia tunaoishi ndani ni taabu. Kwa ngazi yake. Kisi tuko hapa sisi sote, kila mtu ana ushuhuda ya taabu yenye dunia iko na mfikisha ndani. Wengine walianja taabu tangu wangali wadogo, wengine walikutana na taabu
wanapokuwa watu wamekomaa, wengine hata kwa uzee wamekutana na tabu. Lakini tabu mahali tumesoma wamesema hapa chini ya jua hatuna mpaka milele. Mtu anaweza fikiri kwa muda fulani kulingana na nguvu ya kisalikio, kulingana na nguvu ya jamaa, kulingana na shule aliyesoma ya kwamba hii dunia nimeishika. Lakini nitakwambia dunia haishikiki. Kuna muda na wakati dunia. Na kama tunaaga dunia, kuna mahali tunaenda. Hatupotei, lakini tunapumzika. Kama leo mama yetu tunamsindikiza, hatumsindikize kwa imani nyingine, ni imani ya Kikristo, sababu yeye mkitabu ambao tumemalizia na kusoma ya Ufunuo, aseme akasikia sauti mtumishi wa Mungu toka mbinguni ikamwambia, andika mambo haya. Heri mtu mwanakufa ishakayua Mungu. Heri mtu mwatapumzika na ishakayua Mungu. Heri mtu mwatasindikizwa kama leo tumemsindikiza mama na ulishakamjua Mungu. Kuna matumaini. Ole kwa mtu ambaye anasa ya dunia atasipigia hiyo kifua na hamjui. Siku zako za kuishi chini ya jua watu watakushangilia, lakini ujue kuona mama yetu alimjua Mungu. Hata kama tunaweza toa machozi leo tunamlia, lakini alimjua Mungu. Anaenda pumzika. Mahali tumesoma aseme mtu amepumzika na taabu za dunia. Mama kwenye nenda pumzika hata sikia njaa tena. Kwenye nenda pumzika hata jali mavazi, hata jali manyumba, hata jali pesa. Na hapa nitaenda kazi ya kusema vyote vyenye uko navyo visikupe kiburi. Sababu kisi mama alikuyaka mdunia ndio vile anamtia, vyote ameacha. Inawezekana wewe na mimi tukingali tunazisifu sana, tunafikiri hivi vitu ni vyangu. Ni vyako sababu bado ngali duniani. Utakapoona dunia utaelewa hauna chako. Kitu kimoja kitakusindikiza, na ndio nenda malizia sababu muda umeenda. Aseme mali mdogo mpaka miaka amefikia leo ya utate, yale matendo yanatangulia. Na wewe nini itakutangulia? Kende kupiga wakati gari yako itakuja, uwe na utayari, na yenye itakutangulia iwe matendo mema. Baba, tuwe na matendo mema. Italetwa na Papa Meshi. Mzazi karibu. Shalom. Shalom. Haleluya. Amen. Mimi ninasimama kwa niaba ya jamaa kama vile kaka ya mama ambaye anatuacha leo, ama dada ama shangazi ama tate. Mama jinsi anatuacha leo, alizaliwa pa Kisangani tarehe 23 le 23 mwezi wa kenda 1934. Leo tuko 2024. Kwa majina alikuwa anaitwa Safi Machozi Matamu, manake mademoiselle. Huyo alikuwa mtoto wa baba Musone na mama Safalani. Hao nao hawako tena, amewafuata. Mama Safi amezaa watoto 10, vijana 7 na wasichana 3 walio hai. Kwa watoto wamebaki 5, 3 garçons, manake wavulana 3 na wasichana 2. Kwa kazi mama yetu alikuwa femme sage kwa hospitali ya Somenki Obai, yani mama mwenye kumzaa ni ambaye alitumia kazi ya akusheze huko Kibereketa, akamfundisha namna ya kuzalisha, naye akakuwa mama mwenye naye anajifunza kuzalisha, akakia tumikia sasa Obaye ku territoire ya Walikale.
hospitali ya Someki Obaye ule wa Itali. Ni hapo alipofanya kazi katika ujana wake. Mama Safi amefariki na akiwa Mkristo wa kanisa la 8e Sepake. Mama ametuacha hii siku ya 3 tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2024 mnamo majira ya saa 4 za asubuhi. Amefariki akiwa tuseme na miaka 90, yaani depuis 1934 na leo 2024 anaeneza 90. Basi Mungu alipenda ni siku hiyo amchukue asitambishe hata mwaka mmoja. Mama Safi ameacha wajukuu na wayukuruza 150. Ni kusema kama alifanya kazi kubwa hapa chini ya jua. Mama Safi, tulikupenda sana, ilumu wachana, ila kwa imani tuna matumaini. Iko siku moja tutaonana tena. Dada, mama, bibi, shangazi, Safi Machozi, madame, mademoiselle, tunakutakia pumziko la amani katika Yesu. Amina. Unasikia madame Chers familiers, chers parents, amis, connaissances, bonjour. Il est très difficile pour moi de me tenir debout et prendre parole devant vous en ces jours si sombres. Nous sommes venus nombreux aujourd'hui en ces lieux pour rendre un dernier hommage à la femme formidable qui était notre arrière-grand-mère, Safi Machozi. Au nom de tous les enfants et petits-fils, je tiens à vous remercier pour votre accompagnement. Il est tellement important de se rappeler qu'elle était une grand-mère formidable. Et notre arrière-grand-mère a toujours été là pour chacun d'entre nous. À chaque étape de nos vies, elle nous a accompagnés. Dans nos petits et grands bonheurs, elle était présente à chaque moment. Elle était fière de ses enfants, fière de ses petits-enfants, fière de sa famille. Et si nous sommes devenus ce que nous sommes aujourd'hui, c'est véritablement grâce à elle. Une arrière-grand-mère est une histoire vivante de la famille et sa force. Il n'y a pas de formule plus vraie, plus appropriée, de formule plus vraie, plus appropriée pour définir notre avenir. Elle nous a donné tant d'amour tout au long de sa vie. Nous espérons lui avoir rendu hommage comme le méritait. Elle nous a appris à s'aimer. Mais cet amour est toujours présent et aussi fort dans nos cœurs. Pour nous, nous avons une grande bibliothèque familiale. Merci grand-mère de nous avoir donné cette force et ce courage dont il nous a parlé tant. Merci d'avoir fait de notre famille
Nous avons tous eu une chance indésirable d'avoir été dans ta vie. Merci grand-mère, on t'avait aimé, on t'aime toujours, mais Dieu aujourd'hui de te récupérer. Nous souhaitons à présent que ton âme repose en paix. Tu les mérites tellement, tu nous manques déjà terriblement, mais tu restes un modèle pour nous, une étoile qui ne quittera jamais et qui continuera à éclairer nos vies. Et sois douce et légère pour tes réponses éternelles. Merci. Neno ya mtoto wa na neno ya petit fils tutalika mtoto wetu atakuwa na neno mbili yako, na baada ya pale kuambeshe leo kufika mahali hapa, hivyo hivyo utakuwa neno ambayo notre fille ataisoma. Karibu dada. Me trouvant présentement en dehors du paysage matable. Je n'oublierai jamais tous nos moments passés ensemble à Obaï lors de mes grandes vacances. Tu aimais me concocter tes recettes spéciaux, des bananes braisées aux œufs de poule. Tu m'as appris à apprécier l'art du métier comme celui des tissages de nattes. Lorsque je n'étais pas au champ, tu m'as fait goûter pour la première fois les capitaluels. Ta bonne humeur, ta sympathie, ta générosité et ta joie de vivre sont des fondements de base de l'unité familiale. Repose en paix ta tête et encore une fois, mes sincères condoléances à la famille Mtangala. Nyam Tangala, te voilà parti. Tu as été pour nous le modèle d'une femme courageuse et qui sait s'assumer. Merci pour tes conseils et ton amour pour nous, tes nièces et tes neveux. Nous ne t'oublierons pas car nous savons que l'amour est plus fort que la mort. Va en paix. Je profite de cette occasion pour remercier le pouce de ton fils James pour t'avoir assisté durant tes dernières années marquées par la maladie. Elle est pour nous une épouse exemplaire. Kwaheri Shanga Mungu akupoke, ta nièce Faïta Mwangilwa. Pour finir, je vais donner quelques mots venant de moi et des autres petits-fils de Tate. Nous savons qu'il n'y a pas assez de mots pour exprimer la douleur qu'est la mort. Alors je veux simplement dire que nous n'oublierons pas ce que tu as fait pour nous, tes histoires drôles, comment quand nous venons te rendre visite, même si tu n'avais rien, tu voulais toujours nous donner quelque chose. Certes, aujourd'hui tu es morte, mais tu continueras avec dans nos cœurs pour toujours et à jamais. Merci. Oui, mon watoacha leo, mama, tate, shangazi, bo, napendelea. Mama alifika hapa Goma 2002. Ndio afika kwangu. Tunaishi hii miaka yote. Bon, fasi chupa mbili la kuwaka inagonganyika. Tulikuwa tukigongana na mama busiku hizi nyingi. Yeye atakuya kwangu. Mama, eye tulizozana haikuwa bien. Unisamehe. Tutakombatia kasi yote. Wakati alikuwa hata akikosa franga ya matoleo, ananiambia mama, tulikuwa itana tu mama, mimi nazala safi na Elizaraka nikampanga safi. Maana nilikuwa naita mama, naye ananiita mama. Ananiambia mama, sina moyen, wewe hauna moyen, sipendi kuderange watoto. Niko na kafranga. Bachukua yako wanakuyaka, banalipa hivi. Nuzia hata kalanga na masashe. Nitaenda Bilele na muzia kalanga na leta. Tunafunga. Yenye itatoka mule anapeleka kusadaka.
Mama alikuwa hata hana kitu, akakuona anapenda atoshe akupatie. Hapa anagonjwa sana, alikuwa mgeni akakuya, leta ile nguo fulani, utapelekea fulani. Leta ile kiatu fulani, utapelekea fulani. Alikuwa mtu wa kupenda wajukuu yake wanafika. Bote alikuwa anapatia konsei. Hakukuwa mtu wa kuchagua huyu kabila fulani, huyu kabila fulani, hapana. Mama alipenda watu yote. Na kila wote mwenye alikuwa anakuya, tukaonana naye nje wa kazi fasi yote. Habari ya madami iko pale. Oh, mama wa mashauri. Basi Mungu alikupenda kutuzidia na hivi anakubeba. Amulaze pahali pema. Na washukuru sana. Ya kudada mama mzazi. Maneno tushaselewa. Sio ndaongeza nini. Lakini nilikuwa na ile bahati ya kuzungumza na mama ili ya yeye kutuacha. Mimi nazoea kutia sema na daktari kunyumba. Mimi natanisha toujours mama kwa nichunga kusaba. Hawezi lala na siarudi. Lakini ya mwisho tukakaa nazungumza na mama mpaka madezo mpaka. Kwa nipatia mashauri. Nikawaza ya kwamba takuwa tena naye kesho yake. Alikuwa anadilaka na misimu. Mama alikuwa mtu mzuri sana. Siseme tu ni mama yangu, lakini watu mingi wanapasha temonyea. Alizalisha watoto wangu na kutoka kazi yake ya kile mademoiselle Shabana Mutaka. Kwa ile kazi aliweza pia kutushughulikia. Lakini kwangu mimi leo sitakuwa na mengi ya kusema. Ndakuwa tu napenda nipe nyimbo ambayo napenda kuimba kanisa wakati anaingia ndani. Ndio maana ndaita dada Nyamwamba pia na dada Francis. Mapasteri wote wa makanisa na makanisa za mingi walikuwa batia mama ile jina. Kila kanisa kaingia ndani wakati atakwenda shukuru Mungu alikuwa anaimba hii nyimbo. Kwa tendo la Mwokozi tunafurahi sana kuwaona. Kwa tendo la Mwokozi tunafurahi sana kuwaona. Matendo ya Mwokozi tunafurahi sana kuwaona. Matendo ya Mwokozi, matendo ya Mwokozi tunafurahi sana kuwaona. Matendo ya Mwokozi. Nikiwaza ilishia pale. Asante tena. Mimi najua kama etape kuna tamka haiko pasi. Imaginez-vous tulikuwa 10 tunabakia 5 na kwa ile watu 5 kile tuko mbele ya mama wengine wote abiko hapa kwa ndakuwa toujours na lazima ya soutien. Asante tena. S'il vous plaît. Tunazunguka hivi nyuma sorti gauche angwar. Tunashuka chini kwa container la rouge, tukapiga tena macho chini kwa tomba siko construite na karo ya mawara tuko tatia mwini. Mwenyezi Mungu azidi kuwafariji. Atashoko mjini tutazunguruka huko nyuma s'il vous plaît. Na tunasiku msimamizi wa jamaa marafiki kwa makao atusaidie na document hapa kwa discothèque s'il vous plaît. Hello,
Tunasema wasimamizi wa jamaa walifika kwenye kumbia si mtu. L'un après l'autre nous passerons. Nzoto pekisi miso elingaki nanu komona yo emona yo lisusu. Nzoto na ngai okati esengo ya bato na nzela boye. Nzoto na ngai osali ngai pasi. Opekisi bandeko bamona yo balingaki nanu komona. Ondimi okende noyamba ngombangu nzoto okati esengo ya bato na nzela boye. Nzoto na ngai osali ngai pasi. Moto tulingaki nanu kosimba na nzoto lokola moninga. Odeside okende na yowe bolingo esilaki te na mitema. Nzoto yokipete bolingo ya basusu mpona yo. Kasi nzoto balobaka ta kolobe balobaka koloba sibalaka kata kolaka lakaka ta kolaka. Nzoto balobaka ta kolobe balobaka kolobe balaka ta kolaka. Moninga lokola nzoto akolakaka na ye te. Tikana tambola na bobangi Jésus omokolo ekokutanga na yebi te. Bisika pe kozwanga nga na yebi te. Nalo na Yesu na motema na ngai. Kwa serbo na tonga ndaku na Montfleury. Sanke na yeba bisika molimo ekovanda. Akwa serbo na tambola na Prado 5 ans. Sanke na yeba bisika na kokende. Nzoto Akwa serbo na ganye nyonso ya mokili oyo sanko asire molimo na ngai. Zoto mokolo senga kinga ya kolata na bundaki pona pesa yo. Kolo senga kinga lisumu na sepelisa yo. Na salela ki yo nzoto na ngai. Kolo senga kinga mobembo souviens-toi bien. Na zwaki Air France.
mokolo sengaki yo mela miliki biloko ya motuya na entretenaki yo nzoto na ngai lelo maladi ebeti nzoto ata miliki ebikisi maladi te tango maladi ebeti nzoto ata mbongo na ngai ebikisi maladi te tango maladi ebeti nzoto loyenge ya mokili ebikisi maladi te s'il vous plaît bokundanga ata na ndako na ngai eleki monene koki kokota te bokundanga na mwasi na mibalela na mbongo na ngai moko motoki ya bolenge na ngai bokundanga ata na bana na ngai makila na ngai bana bakoti te bokundanga na bashato na ngai eleki ebele shato ekoti te nzoka suka nzoka kaka yo moko nzoka suka kaka yo moko nzoka suka kaka yo moko nzoto putulu ya pamba nzoto putulu ya pamba nzoto putulu ya pambe putulu ya pamba lelo na jaguar lobi o mati korbi ya nzoto na ngai putulu ya pamba lelo na gombe lobi o koti mbetieke nzoto na nga putulu ya pambe ile yebela katango nzoto salinga foshe yebela katango zoto salinga foshe kuyaombea, kisha tutapitia kukipindi ya kuimba wimbo ya wokovu, sababu yeye mama pia alikuwa miongoni ya watu wa kupenda zile nyimbo sana, na wakati pale tutakuwa tukishusha ili tugomboe muda. Basi acha niende nikaombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunasema asante kwa dakika kama na huu. Tunakuja kuombea hapa kaburi ya kijakazi wako Sifa. Acha Mungu wa mbinguni uendelee kuitakasa na kuilinda. Mungu Baba wetu, kusitokee kitu kibaya kinaweza kuja kusumbua mapumziko ya kijakazi wako. Acha jeshi kula mbingu liweze kuchunga na kuwa hapa mpaka siku ya parapanda itapiga. Baba, ninakushukuru kwa huduma hii ya kuenda kususha mwili ya kijakazi wako kwenye makao yake mapumzikio mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tutamwomba Pastor Bahati kisha hii kitu mutakuwa mnaishusha pole pole, na tuko tunaimba wimbo ya wokovu. Karibu Pastor. Mama namba や
Usisumbukie maneno ya mama. Tunaendelea. Kila mtu mwenye iko na uwa na anajua ni ndugu kote lake. Ninajua kuko representative hawajafunika na kufanya yote. Neno la Mungu linasema ulitoka mavumbini na utarudi mavumbini. Na leo yale andiko yametimilika kwa maisha ya Mama Safi. Mama Safi, ulikuja duniani, ulipokelewa, uliishi, ulizaa, ukaona watoto wako, ukaona watoto wako, na unafikia kuona watoto ya watoto wako. Lakini sababu neno la Mungu linabaki imara, leo unaenda timiza neno iliyosema ulitoka mavumbini na utarudi mavumbini. Hapo tunaenda kukulaga na kusema basi urudi mavumbini mahali ulipotoka, na ulaze mahali hapa pema mpaka siku ya parapanda itapiga uweze kuamuka na kumlaki Bwana hewani. Kwa hiyo tunamlaga mama yetu kwa kuimba tena wimbo wa wokovu na maelfu na lenye linalonifaa, unichagulie nifike salama mbinguni, unichagulie mwanangu nifike salama mbinguni. Elia upesi kabisa nitakavyoacha dunia, uchungu na shida za huko zakwisha, milele nitashangilia. Uchungu na shida za huko nitashangilia. Tutamshuhudu Mwokozi daima, kuimba maelfu pamoja. Mungu haki na mwenye rehema, katika shauri lake neno. Mungu haki na mwenye rehema, katika shauri lake tunangoja kwa uvumilivu, kwa motoni rafiki utakuwa wapi, hadi makapi yote yatatupwa mbele ya Yesu na kuendea sawa. Kwa kukamilisha huduma ya siku ya leo mahali hapa na kuacha yote ya nyumbani kuiacha mikono ya Mungu, basi karibu kwa maombi. Baba wako mwema, unastahili sifa. Tunasema tena asante sababu umesema tushukuru kwa kila jambo. Bwana, hii ni sikukuu ambayo umependa siku ya leo. Bwana, ni invitation ambayo kila mtu akualikwa, lakini kwa uwezo wako umependa sisi sote tufike mahali hapa kwa uwezo wako, ili tusindikize mwili wa mshakazi wako. Bwana, tazama mambo yote ambayo yafika mahali hapa kulekana msaada. Tunaacha nafasi hapa, malaika mbinguni walete ukingo na kuleta ulinzi mahali hapa, na leo makusudi yote wachawi katika jina la Yesu. Onekana msaada mahali hapa, hata malaika akili kaburi hii na kuleta usalama mahali hapa. Safari yetu kutaenda kwenye njiani, kwenye nyumbani, utulie tusaidie. Uwezo wako Roho Mtakatifu atende kazi. Safari wapendwa wako, sisi sote tunataka kusafiri mahali hapa, uli pamoja na sisi sote. Utulinde njiani, utusaidia. Mambo yote tunacha mikononi mwako, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Sans rien à moi, sinon ton sang versé pour moi et ta voix qui
19. Kuna neno pale nitasoma kwa Biblia ya version yangu ya Kifaransa, inasema hivi: c'est à la sueur de ton visage que tu mangeras du pain, jusqu'à ce que tu retournes dans la terre d'où tu as été pris, car tu es poussière et tu retourneras dans la poussière. Neno ninaenda ubiri, tu es poussière et tu retourneras dans la poussière. Kila mtu gisiko hapa anaweza ziona, anazigamba. Sababu gani uzigambe? Ya kwanza, una jina, una jamaa, una masomo ulisoma, una vitu umeinvesti, umeoa, umeolewa, umezaa watoto, vyote ni sawa. Lakini elewa jambo moja, wewe ni mavumbi. Kuwa na cheo, elewa wewe ni mavumbi. Ndio maana somo ninatafundisha kwa dakika hii, madakika chache, ni kwa mavumbi. Sababu Mungu aliwajalia neema. Elewa kitu moja, yote yenye uko nayo ni neema toka Mungu. Haleluya. Hakuna keneza zitapia. Ukarudi nyuma na unauliza siku nizaliwaka. Uliza mama aliyekuzaa kama ngali mzima, ama baba ulikuyaka na nini? Haukukuyaka na kitu. Haukukuyaka na kitu. Yote ni neema tu ya Mungu. Amen. Kwa neema ya Mungu umeitwa bibi wa mtu. Kwa neema ya Mungu umeitwa bwana wa miaka yenye uko nayo. Kumbuka watu ambao mlizaliwa nao wakati moja, keza kabisa mapema, bado wangali wadogo, wengine kuinukia, lakini mgeneration yako wewe bado ungali, ni neema. Umejenga manyumba, ni neema. Umepata kazi, ni neema. Lakini pamoja na vyote narudi kwa mafunzo. Kafikia kusababu hii kitu itakufaa, usimwogope hata na Mungu. Mtu mwenye anasabuaka kama ni mavumbi, inafiaji wangu anasabu hata kama Mungu anakuaka. Mpendo, ninataka uko metre ya maisha yako. Gisi tuko hapa sie wote, Mungu akipenda, kwa dakika tu sie wote hatuko. Ninarudilia na kusema, gisi tuko hapa sie wote, kwa dakika, kwa clin d'œil, sie wote hatuko. Utavipata tena. Yenye uko naita ku telefone, hautavipata tena. Lakini Mungu anatujalia. Sasa kama nyumba, Mungu haiko na kuchunga tu watoto wakomani. Mungu iko na kulinda mpendwa, ili utayarishe kesho ya maisha yako. Na ile kesho haitakuwa hapa chini ya jua. Usipotayarisha kesho ya maisha yako, tumefundishwa sana na kuelewa ya kwamba hii maisha ya chini ya mwili, yama chini ya jua, ni ya muda. Wengine miaka 10 wakafariki, wengine 12 wakatoweka, wengine 13 wakatoweka, wengine 50 wakatoweka. Tunamshukuru Mungu, mama yetu anafika mnonanta, lakini anafanya nini? Masangapi? Siku zetu chini ya jua ni za kuhesabia, lakini maisha ya umilele haina. Sasa ni kujua maisha ya umilele ni wote wakifikiaka ama fana. Itakwambia si wote, maisha ya umilele ya amani si wote. Sababu mbele yetu kuna njia vingi. Na kwa hiyo habari ya njia vingi tunamalizia. Kulingana na mama mwenye ametoweka, inakuwa inaongea kulingana na sisi bado tungali wasi. Message gani? Kuchunga kazi ishe, kazi kishaisha ndio bana. Na wote watakufuatilia kwa makini na akili yako yote. Ile njia ya upotevu wa milele haibebe mtu mahali pazuri, hapana. Inabeba mtu mahali na kusiaga mbele. Sasa mwanadamu mwenzangu, ndani ya dunia ulikutana na magumu, ulipopandisha machozi hiyo siku, uendelee sasa kilio ya maisha yote. Ni kwetu kurekebisha mwenendo. Haleluya kanisa.
kanisa letu. Tuko hapa. Bangapi niko na makonfli ya wengine? Unaweza kuza nisie wote petete. Konfli haziishi. Pamoja na makonfli utaenda wapi? Tuko hapa. Utakuta mtu hana boga ya zambi. Zambi nasema zambi. Mimi nakamata mglobalite ya mabaya ya kinadamu. Mtu hana boga. Hii maisha haiko yetu. Mtu avale koti anagonjwa. Asipovala koti ukamsalimia mbio mbio anashituka anagonjwa. Usipomsalimia anaanza waza nilimfanya nini? Hii maisha iko yetu. Lakini ndani ya hiyo safari patia maisha yako Mungu. Pale ndio tutapata amani na salama. Ndani ya hii barabara mbili yenye mbele yetu, mimi nakutakia siku moja tukutana nake mbinguni. Hiyo wakati tutamlaki Bwana na tunaimba nyimbo za sifa pamoja naye. Aseme tutakumbuka mateso ya dunia, lakini batatupanguza machozi. Atasema wanangu karibu, mumeshinda dunia na mambo yake yote. Mimi nakutakia shinda mabaya. Mwambie lakini sheria. Mimi najua kama niko tu wa roho compliqué mais unurumie kwangu. Kama uko mama mwenye unazigambaka, rudi waambie bwanangu, lakini onjo bwanangu tu. Ile tu mimi naongeaka ni ukaramusi tu ya masemi ya mama, unihurumie. Kama uko kijana uri, utasema mimi nalamuka kwangu. Ukefungisha watu vinywa, lakini haitawezekana. Bwana utusaidie tufike mbinguni kwa amani na salama. Mimi nakutakia maisha marefu, tena maisha mzuri mpaka hivi tutafika hadi mbinguni. Haleluya. Mimi napunguzia neno ya siku ya leo hapa, sio kwa kusema mingi ndio kusikilika, lakini kwa machache ninaoongea, acha Mungu aitie muhuri kwa moyo wako uweze kuitembelea kwa jina la Yesu. Wandugu wa mama, wandugu mbalimbali, ya kanisa, wakati watu walipatiwa msiba, kuna kuwaka huduma ya kuwaombea ili Mungu aweze kuwakonsole kwa ile kipindi kizito. Na ndio maana nitaita wapastoro wenzangu. Wapastoro watakuja, na kama kuko mwingine pastore katikati yetu huku naye anaweza kuja, tunaenda kuwaombea. Tutasaidiana kwa pamoja, tunaenda pandisha sauti, na mwenye atakordone na kuomba kwa juu sana ni baba yetu hapa, mtumishi wa Mungu. Ni wewe utaomba sasa kwa kutia muhuri ya hii huduma yote yenye tunafaa, na sisi wengine tutaomba chini. Tunasema asante na shukrani kwako kwa siku njema ambao umetupatia siku ya leo. Hata kama ni siku ya huzuni, lakini siku ya furaha. Kuona mtwakazi wako kwa na kuweza Bwana kumleta karibu na wewe Baba, tupate kupokea roho yake kwa amani. Hata tunaenda kuombea jamaa hili. Mfalme wetu na Mungu wetu, naombea wapate nyao za mzee ambao alikuwa akizipata hapa chini ya jua, sababu kama wakijua Bwana kuwaleta pamoja, kuunganisha pamoja, wapate kusema neno moja, wapate kufikiri mamoja, na mambo yao yote ikitike katika ukimya, katika usalama. Leta kuongeza upendo ndani yao, ongeza ushirika katikati yao, leta umoja katikati yao. Bwana wakujue wewe kama wewe ndio Mungu.
na wewe Mungu utaendelea kufariji jamaa lote nzima kwa jina lako, kama vile Ayubu alisema, Bwana alitoa na tena akachukua na jina lake lipate kuinuliwa. Ndio maana tunainua jina lako kwa ile kazi ambayo umefanya, na tunafuraha sababu mjakazi wako Bwana alikujua katika maisha yake yote, alikujua wewe Mungu, wewe Yesu Kristo, haukupokea kama wewe kuwa mwokozi wake na Bwana wake katika maisha yake yote. Tunaomba tukiwa na matumaini ya kwamba Bwana unatusikia na utaendelea kuwatendea makuu sawasawa na jinsi unavyopenda mwenyewe. Mapenzi yako endelee kusoma. Bwana na mwokozi wetu tunawaacha mikononi mwako. Amina. Amen. Basi wengine watarudi, tunaacha tu baba. Unaweza kuwa na neno fupi ya shukurani tu, kisha tunaendelea na vingine. Kuona ya kwamba mtusindikiza wakati ya magumu. Bien sûr que haiko facile, mais Dieu destin. Familia ya kabambi yasimi hii tungaliki hapa na tuko tuna lazima nini ya accompagnement. Isikwe tu leo tunaacha mama kisha après pale na tusabu. Sasa na yole kama mtoto wa mtu fulani c'est pas bon. Tuna lazima mtusogelee na familia endelee na kuona. Tunashukuru tena kuona kwamba mtusindikiza panda 3 jours tunalala kwenye. Siku na mchana kule inanyesha, ndio tunaonyesha ni upendo kweli. Lakini kwa leo program yetu ni kusema ya kwamba kilio inaisha, ba familia restaurant batabakia, tutakuwa mazungumzo, tutakuwa kilio tutapatia na kuwa nini kusogelea na tutawasaidia. Asante. Basi tunashukuru, mushangilie hata kwa makofi banduku mzee kwa Mungu. Tunashukuru sana. Na kwa hiyo buga yele temps inampokea Mobieleme, yeye ndio hata kidogo. Ndugu ni kuwashukuru tu kwa kuwa mulizidi kutufariji, na protokoli yanda kinywaji ili kusema kunakuwa maji na mkate. Shukrani tena. Asante. Ya mbingu nyota na jua pia, hapo yafika kweli maombi ya mwenye dua. Roho ya mwanadamu yamfikia Mungu huko ya bishala.